Sisi kama wananchi wa Kenya tunataka maendeleo. Tunataka mambo ya stima, mambo ya barabara, hatutaki ukabila hapa Kenya. Kweli sawa? Na sisi tutashikilia maendeleo, tupigania kuensure kila Mkenya awe ametoka Lake Victoria, ametoka Mount Kenya ama Coast, amepata maendeleo, kwani hiyo ndio haki yako. Hapo sawa? Na sisi tutashikamana tukiwa Wakenya wote, tutengeneze Kenya, tuipeleke mbele.